ndani ya bunge na wabunge wote. Hekima yako itafanya kazi. Tunaombea midomo ya wabunge wetu. Tunapo wanapoongelesha wa Kenya, shusha kiburi ndani yao. Shusha majivuno ndani ya wabunge. Shusha kujiona ndani yao, na wakumbuke Mkenya anayepitia hali ngumu. Wakumbuke Mkenya anayetafuta chakula. Wakumbuke Mkenya ambaye hana karo ya watoto wake ya shule. Wakumbuke Mkenya ambaye anatafuta dawa usiku na mchana. Wakumbuke Wakenya ambao wanatafuta vyakula kwa kung'ang'ana. Tunajua unawapenda. Umewapatia nafasi ya kutumikia Mkenya. May you have mercy upon them. We pray for their good health. We pray for their health and long life. We pray for their families. We pray for their parents. We pray for their offices and their staffs. Bless them in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tuweke mikono yetu kwa pamoja tunapomkaribisha mjumbe. Mike. Mbunge wetu wa eneo la Luiro, Mheshimiwa Kingara, anapotuongoza katika maombi ya kuombea constituency yetu ya Luiro. Hamjambo wote. Kabla sijaomba, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia upendo na kupatia uhiano wa kukongamana kama kongamano moja tukiombea nchi yetu. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu vile vile kwa kupatia Reverend Ben kipawa kile cha kutuleta sisi pamoja ndio tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nikiangalia naona wengi wenu pamoja na mimi walizaliwa baada ya serikali yetu kupata uhuru. Na ni vizuri tulianza na yule mzee anajua ni yapi walipitia wakati walikuwa natafuta uhuru wetu wa Kenya. Kwa hivyo ni jambo ni sisi sasa kuchunga na kulinda uhuru ule. Na kama vile mnajua sisi watumishi wenu, mimi nikiwa mmoja wenu na Getao na wengine, tulichaguliwa kwa sababu ya nyinyi kusimama na maombi. Na wakati ule tulianza kazi, hatuwezi kafaulu kama hakuna maombi. Kwa hivyo Reverend Ben, hili ni jambo la kuonyesha viongozi hawa. Hawa ni viongozi. Ile njia tunatakiwa kupitia, ndio Kenya yetu iweze kusimama wima. Kiongozi wetu Daktari William Samoei Ruto na kiongozi mweza Rigathi Gachagua, msipowaombea wapate hekima kuongoza sisi, meli itaenda mrama. Kwa hivyo ni jukumu lako na langu kuombea nchi yetu na kujiombea wewe mwenyewe. Tuendelee na maombi. Wewe Mwenyezi Mungu muumba, ambao unatujua kuliko vile tunajijua, ambao umepanga mambo yote na kutupatia akili za kutumia kwa kuomba, kutupatia uwanzi wa kutumia akili zetu ndio tuweze kuwa kama kongamano moja la kuleta amani katika nchi yetu ya Kenya. Amen. Hasa eneo hili bunge la Luiro ambao sisi tuteua kwa nyadhifa mbalimbali, tutekeleza majukumu yale yatatuliza roho na kuleta maendeleo katika eneo bunge la Luiro, hasa na maeneo bunge mengine. Hatutaweza kamwe kufanya lolote bila wewe kuwa mbele yetu. Guza roho za moja wetu hapa, ndio tujue mwelekeo wetu na ndio tujue matakwa yetu na ndio yale yote tumepanga ya kutimika kwa sababu ya huruma yako wewe muumba sisi. Wewe ndio umetuleta hapa katika hii kanisa ya kiongozi wetu Reverend Ben, Archbishop Muteude, ambaye ameona umuhimu ukipitia kwake kuleta sisi pamoja na Kenya yote itasimama imara kwa sababu ya bunge la Luiro ambao tumekongamana. Tunaheshimu na tunaamini kuwa kikao hiki ni kisafi na utatusikia na kitakuwa mwanga wa Kenya yote kwa jumla. Amen. Hasa gatusi hii ya Kiambu ambao sisi tunaishi. Mwenyezi Mungu, tunajua kuna wengi hapa Luiro wako na shida mbalimbali, matakwa yao hayajatimika,
na ni sababu hatuja simama vizuri kimaombi. Leo kama vile tulianza asubuhi hapa, tulikulilia na tukaomba utusamehe sisi watu wa Loiro na watu wa Kakatusi ya Kiambu na Kenya yote kwa jumla, ndio uweze kuona uzuri wetu lakini si umbaya wetu. Kwa sababu ukiangalia umbaya wetu ni mwingi mno na huenda tusipate baraka zako. Kwa hivyo tusamehe kwa neema zako, kwa muumba ambao ulituumba na unatujua vizuri. Katika serikali yetu, tukianzia hapa Loiro na serikali Gatuzi ya kina Mheshimiwa Getao na wengine, tunajua wewe ndio umetupatia kazi ile iko mbele yetu. Na kazi yetu imesimamiwa na Daktari William Samoei Ruto wakiwa na kiongozi mweza Rigathi Gachagua. Wapatie hekima, waonekanie, wapatie uwazi, waone mbali ndio Kenya iweze kuona mbali. Kuna matarajio mengi, kuna matakwa mengi kutokana na wananchi hawa wako mbele zetu. Na hayawezi timika kama hutakuja uwe mbele zetu. Patia amani maeneo yasiyo na amani katika eneo bunge letu hapa Kenya, hasa Baringo ambao mwanja wetu ameomba kwa yale wanapitia. Patia upendo hata nchi jirani zile zimezituzingira ndio tuweze kupanua maendeleo yetu katika eneo hili letu la Afrika. Tunajua kuna mengi hatutataja na wewe unayajua, lakini la muhimu tuwakusihi kwa unyenyekevu mwingi utupatie kipawa cha kuendelea kukuomba na kukushukuru, ndio nayo usija ukatuacha kamwe. Usimame na sisi, sisi hatuwezi kaendelea bila wewe. Na tumeomba tukiamini umeyasikia na utatekeleza kwa unyenyekevu wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tuomba na tuamini. Amen. Let us appreciate Jesus as we welcome Mheshimiwa Njeroge, the Member of Parliament, Gatundu North Constituency, anapoombea wabunge wote na kuombea maeneo yote